Wakati hakuna amani, yule mtu anaumia sana ni mama na watoto wake. Tunataka kusimama kwa mambo ya amani katika Nakuru. Kuambia kiongozi ya opposition kwamba, kuna njia mingi ambayo unaweza tumia uwakilishi ama uwazilishe maoni yako ama mahitaji yako. Wakati unaposema, wewe tunakujua wewe ni opposition leader. Lakini vile chinzi vile unafanya mambo, inaonekana hakuna mwananchi unamjali. Hata ile mambo unasema, unatetea mambo ya chakula, ulikuwa kwa katika hiyo serikali ingine ya Jubilee. Ulikuwa hapo ndani. Na bei ya chakula ilikuwa juu. Ama haikuwa juu? Ilikuwa juu. Na yeye ulikuwa hapo ulifanya nini? Wakati unaposema wewe unasema bei imeenda juu, sijui chakula imeenda juu, sijui nini. Haya yote unayoyaona saa hizi ni zile mambo ilikuwako wakati wewe ulikuwa ndani ya serikali ya Jubilee. Ni nini imebadilika sasa? Hata ingawa unatafuta njia ya kupata kiti, sasa utapataje na kiti serikali wananchi wa Kenya wanapatiana kura ndio upate nafasi katika uongozi? Ama ni nani? Si ni nyinyi? Hii mambo unaweza keti chini na viongozi wenzako muone vile mtapatiana mashida zenu kwa viongozi ya nchi. Kenya is not vacuum. Tuko na nini? Tuko na viongozi ambaye tumechagua. Tuko na president, tuko na deputy president, tuko na wajumbe katika National Assembly, tuko na wajumbe katika Senate, tuko na wajumbe katika County Assembly, tuko na maofisa wote ya serikali, tuko na ma-PSS, tuko na serikali kamili. Ama ni aje wananchi? Saa hii hakuna nafasi ati kuna nafasi mahali unaweza kuja keti ama kufanya virakazi visarakazi ambayo inaendelea kwa saa hii. Amani ni wakati unajitoa kama kiongozi, unapeleka shida zako mahali, unaelekeza mahali inahitajika. Na kama unajali wananchi wa Kenya ambaye wewe unasema ulipata ati wewe unaonekana wewe ndio kiongozi ya Kenya. Mbona ujali economy yao? Sababu tukienda maandamano tunajenga economy. Tukienda tukifuatana kwa barabara tunajenga economy. Yule kiongozi ambaye anajali watu wake ni yule anaketi na viongozi wenzake kuhakikisha ama kuongea chinzi vile tutajenga sisi wote nini mambo ya uchumi. Mimi siungi mkono pia mali ya mtu binafsi iharibiwe. Siungi mkono pia mali ya serikali iharibiwe. Kwa hivyo sababu hiyo ni mambo ya polisi watachunguza. Lakini by what coincidence hii mambo yote inafanyika safari moja? Kwa nini inafanyika safari moja? Kwa hivyo hata sisi tunangojea kama viongozi, tunangojea wale wanachunguza DCI na wale wengine wanahusika. Wachunguze na watuambie ni kina nani. Siungi mkono uharibifu ya mali ya mtu, hata yangu, hata yako, singependa. Tumejikua kiapo kama viongozi kulinda serikali yetu na kulinda mali ya watu na maisha ya watu katika nchi yetu ya Kenya. Amani aje? Kwa hivyo hii mambo ya kuharibu mali na kuharibu vitu ya watu, sisi mimi kama Liza Chelule siungi mkono. So ichunguzwe vizuri sana. Sawa sawa. Na utapeleka shule wewe mwenyewe. Na kwa kuhakikisha wewe ofisi. Sawa. Sio kutamua ibere. Mimi ningine mama tayari ongera. Ongere. Ameja bye bye kurai mwalimu na mungi toreka. Ni kitu mimi ndio kusema.